kituo cha afya cha Gold Seal Singida chenye usajili wa REG/HAS/224 inakutaarifu kuwa kudaili wanafunzi kwa kozi ya utabibu na ufamasia. Mwombaji amemaliza kidato cha 4 kwa ufaulu wa angalau alama D katika masomo manne ikiwemo kemia na biolojia kwa kozi ya farmasia, na kwa kozi ya udaktari mwombaji awe na angalau ufaulu wa D katika masomo manne ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Pia chuo kinapokea wanafunzi wanaotaka kuhamia kuanzia mwaka wa kwanza hadi wa tatu. Ada ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu 4. Bima ya afya ni bure mwaka mzima kwa wanafunzi yoyote wa mwaka wa kwanza. Wasiliana nao kwa namba 0759-311-827 au 0679-032-227 au 0787-462-878 na 0756-336-647 au goldsealcollege@gmail.com au www.gsmcs.ac.tz.